ajali imetokea. Dereva wa Colt ambaye ni Mkenya alikuwa anatoka mjini. Wakati amefika eneo la Oldonyo Sambo, anaingia barabara la Frodi, hakupiga indicator. Akatokea dereva wa Aristo kutoka Dar es Salaam, akawa anakuja na spidi zote. Akamuona mwenzake amepiga indicator, akanyoka moja kwa moja, akamgonga. Gari ikapinduka, karuka mara tatu. Watu walikuwa wamesimama wamekaa pembeni kule, kwa sababu ilikuwa ni barbecue. Gari karuka ikawaangukia, watu wakazurika, wengine wakafa, wengine wakavunjika, wengine wakaumia. Huo ulikuwa eneo la tukio? Yani kwa eneo la tukio. Wakati ukiwa eneo la tukio ulikutana na nini? Wakati kwa eneo la tukio nilikuwa nimepaki gari yangu pembeni. Tairi ya Colt ilivotoka na ile gari ilivoruka ikaja karukia kwa gari yangu mimi na kuumiza gari yangu. Kwa haraka haraka tulivyobeba mimi nilivyobeba pale walivunjika, walofanya mimi nimeona kama watu 15. Sasa sikujua ni wote wamefariki, ni wote wamevunjika, ni wote wamefanya nini. Sasa mlikuwa kwenye nini? Mlikuwa kwenye mbio za magari? Hapana, sio mbio za magari. Ilikuwa ni barbecue. Barbecue kivipi yani? Barbecue ni kwamba kila ikifika aina ni aina yote ya sikukuu. Hii ni Insta. Tunakutana sehemu kama vijana, tunapongezana. Kuna kwa kumekuchinja mbuzi, kila mtu anakuja na kinywaji chake anafurahia. Yeah. Ulevi haukuhusishwa kwamba labda watu walikuwa wamekunywa? Hapana. Kulikuwa hakuna aina yote ya ulevi. Yeah. Ya, ni kweli magari yalikuwa kuna speed, sio speed kali, kwa sababu ile eneo tayari pale 50 ishakata imeruhusu kwenda mpaka 80. Magari mangapi yamedhurika sasa pale? Kwa haraka haraka pale magari matatu yamezurika. Moja hapo ilikuwa la kwangu. Ya, cha kujifunza ni kuangalia kuwa makini na ishara za barabarani. Ni ishara za barabarani, tukimaanisha ishara za barabarani, kuangalia indicator mwenzako anaingia wapi. Kama hukuweza kuwasha indicator unaingia wapi, inakuwa ni tatizo hilo. Ni kweli kabisa, watu wawili wamefariki dunia na wengine watano kujeruhiwa vibaya katika ajali iliyohusisha magari mawili aina ya Mitsubishi Karuni na Toyota. Ajali hiyo imetokea katika barabara ya Arusha na Manga majira ya 9:00 alasiri katika eneo la Oldonyo Sambo. Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa gari lililokuwa nyuma kutaka kulipita gari lililokuwa mbele yake lililokuwa linakata kona kuelekea ngari na nyuki. Katika ajali hiyo watu wawili wamefariki, ambapo mmoja ni Mtanzania amejulikana kwa jina la Henry, bini wake bado hajajulikana kwa sababu kitambulisho chake kimefutika, na mwingine aliyefariki ni Mkenya aliyekuwa ni dereva wa gari namba KCH 665G Mitsubishi Saloon, hivyo imetambulika kwa majina ya Onesimo Machia Mwangu. Umri wake miaka 20, ni Mkikuyu na ni mfanyabiashara. Majeruhi wanatibiwa katika hospitali ya Syrian iliyopo Ngaramtoni Arumeru. Hali zao bado ni mbaya, hatujaweza kutambua majina yao. Hayo ni Kiswahili tu ambacho wenyewe wanashindwa, yani kwa anashindana yao. Yaani kama mimi nashindana na wewe, wewe unasema tuko kwenye mashindano. Wewe unataka kukata huku na wewe unataka kuovertake. Lakini hakuna mashindano yoyote katika kwa mtu ana katika wilaya. Mimi niendelee kuomba madereva waendelee kuwa makini, wasiwe na haraka. Maana wakiwa na haraka hawatafika huko wanakokwenda kama hiki kilichotokea sasa hivi. Lakini kwa uzembe wao wanapelekea vilio na majonzi makubwa katika familia. Na isitoshe wanapelekea wengine kuapa vilema vya Jeshi la Polisi mkoa Arusha, tutakuwa wakali kwa madereva wazembe kuliko pilipili kuliko sumu. Wawe makini, na wale wengine wanaopenda kuendesha magari huko wanatumia vinywaji vikali au vileo.